Nani mwega? Nani shonge? Kwa majina naitwa Daniel kitoka Maanzo. Mimi ni mtoto wa pasta. Na niseme ya kwamba kufanya kazi ya Mungu inaleta baraka mingi sana. Mahali nilizaliwa kulikuwa maskini mwingi sana, lakini baba yangu na mama yangu ambao walifanya kazi ya Mungu wakaniombea sana. Hata nikaanza shule kusomea kule Starehe Boys Center. Kwa sababu ya maombi, sponsor wangu alikuwa Princess Anne, mtoto wa Queen of England. Nikasoma na Mungu akanibariki nikakuwa wakili. Kwa hiyo ombeeni watoto, omba Mungu na familia yako itaenda vizuri. Leo tumekuja kuabudu huku na kuja kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu imeenda mbele na Bwana jenga. Tumekuja kuhakikisha safari unayoenda unaenda vizuri. Na kule unaenda umekaribishwa na wakili Jiro. Wakili Jiro ndio wakili wa Kashaba, lakini leo wako Malindi, angekuwa hapa. Na hivyo tunakuja kusema ni ya kwamba madhabahu lazima ipewe heshima, maanake madhabahu ni ya Mungu. Na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu huwezi kuwatusi. Na hapa kwa madhabahu huwezi kuleta zaka ya kumi ya wizi, na huwezi kuleta sadaka ambayo umeiba. Ukileta sadaka ambayo umeiba hapa, unakuwa kama Kaini. Mungu anakataa sadaka yako, na sadaka yako ikitaliwa, unaenda kama vile umeona Ruto na watu wake wakienda. Ni sababu ya kuleta pesa ya wizi kwa kanisa. Ndio umeona hiyo laana, kitu ambayo ilianza vizuri ikaharibika, na akaanza kutusi wafanyikazi wa Mungu. Yule mwingine alitusi wafanyikazi ya Mungu, vijana wakatusi wafanyikazi wa Mungu. Wote walikuliwa na mnyama wakaisha wakiwa 40. Huwezi tusi wafanyikazi wa Mungu ukaona baraka. Kwa hivyo lazima kanisa na kazi ya Mungu ipewe heshima. Na usipoipewa heshima, Mungu mwenyewe anachukua wadhifa na mambo yako inaenda mrama. Ndio tunasema wale viongozi wa kanisa walitusiwa. Tafadhali tunaomba rais na watu wake waombe msamaha kwa Mungu. Kwanza ndio waombe msamaha kwa wananchi. Maana kazi ya Mungu na wafanyikazi wa Mungu na sadaka ya Mungu sio kitu ya kuchezea. Ukichezea madhabahu, mambo yako kwisha. Na hivyo tunasema mabishop wote waheshimiwa, tukianza na hii kanisa, maanake wanafanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni takatifu. Hawa ile kazi wanafanya, wanafanya kazi takatifu. Sadaka tunatoa hapa ni takatifu. Na hiyo vitu haiwezi kuchezwa. Ya pili tuseme, nchi ya Kenya imekuwa kwa shida nyingi. Elimu ya university imekuwa shida. Mambo ya matibabu imekuwa shida. Mtu ambaye mtu wake anapata ajali na tunapata siku nyingi, wanakuambia tumeenda hospitali, tumelipa SHA na tumekataliwa, tafadhali saidia fedha kidogo, tukimbia hospitali private, unatuma kitu, ukifika huko wanakuambia tumechelewa, pona mgonjwa wako amefariki. Hiyo ni laana masiri yake. Kwa hivyo lazima wale wamechaguliwa viongozi wachunge watu ambao wamewachagua. Hakuna haja ya kuleta mfumo ambao ilikuliwa bilioni 104 atakutengeneza hiyo system na watu hawafaidiki. Hiyo pesa ingepelekwa county, hospitali iwe na dawa. Pesa ya county haijaonekana kwa county yoyote Kenya miezi 4. Huyo mama na yako huko hana pesa ya kulipa mshahara, hana pesa ya kuendesha mambo ya mashinani, na anaangaika kuangaika, na akiuliza anaambiwa pesa inakuja na ikuji, kumbe ni uongo. Kwa hivyo wale Mungu amepea mamlaka ya kuendesha nchi, lazima tutende haki kwa wananchi. Tusipotenda haki kwa wananchi, Mungu yuko kuhakikisha haki imetendeka. Na nimalizie kwa kusema sisi tuko tayari, na ndio Mheshimiwa Kalonzo ametuma mimi huku leo, na nimekuja kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu imesonga mbele hako ng'ambo. Na sasa tutamweleza vile hii kanisa inaendesha kazi ya Mungu vyema, ndio akirudi siku ingine aweze kuja huku kwa kutu na nini. Mtamkaribisha? Mtamkaribisha Mheshimiwa Kalonzo kuja kuomba na nini? Mtamkaribisha? Itampelekea habari. Asante sana Bishop na wafanyikazi wote wa Mungu na baba yao ambao wamesimama kidete, na sisi tunafuata na wakili Jiro kuhakikisha haki yake ambayo alimenyang'anywa
kupea sheria. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, asante sana, tupige makofi. Senator Maanzo, huyu kijana anatoka Nigeria, anaitwa Alex Karoki, anataka kusimama senator. Siku yake ikifika wa Gen Z, kaa chini. Na huyu ni mkubwa wa vijana wa university. Anaitwa Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alex Kirito kutoka Kitui. Ni kwa yangu hapa Democratic University hapa. Nimetumwa hapa na vijana wa university. Sasa ukiangalia wana wazazi na wanafunzi ambao kwa university. Sasa wanafunzi vijana wetu walikuwa kienda shule juu ya masomo. Lecturers wako against strike. So please, sisi kama Gen Z tumeona mtetezi wetu. Mtetezi wetu nani? Mtetezi wetu nani? Nataka kusikia nani? Aya, sawa, tunazunguka pamoja, tulete Gen Z pamoja. Asante sana. Aya, ndio kama